Mpenzi mtazamaji, karibu Jaluo TV online ni. Na leo tutakuwa na sherehe ya juu tamu hapo maskani yetu ya timu ya mpira. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, karibu katika kipindi chetu hichi, mfuatilie Jaluo TV online upate kuona mengi na mengi zaidi. Karibu sana katika sherehe yetu hii na nakukaribisha. Master Ma, hata useme unipige uniue, tutemu filani, tatua filani, wanafanya kweli wanapo kwa uwanjani, hii timu kali kote duniani, ni timu inayongoza kwa mashabiki wengi. Kila kona ukipita watu ujutamu, hawa wachezaji ni hatari, wanafanya kweli wakiwa uwanjani, sote tumewakubali, tunaenjoy tukiwaona wapo kiwanjani, kupiga pasi ya tano uwanjani kawaida. Sisi hatushangai wala hatuoni ajabu, anaeka mbele nyalali yetu, tunamfunga kiasi chetu, hao wanaojitia kiherere, mwaka huu watakoma mizani. Nawaonea huruma, nawaonea huruma, nawaonea huruma, nawaonea huruma, wakiwanjani nawaonea huruma. Sherehe tafanya, nadhani mwaona sherehe mefanywa. Tunashangiria ni kiongozi mwema, sopenda danganya, hawahakikishia. Japo nachokiona mbele ya macho yako ndo kikosi cha jutamu.
siku ya leo itakayowasilishwa kwako na katibu wa timu. Kwa kani na sarafuki ya juta mkefu kwa mgeni rasmi leo tarehe 4 mwezi wa 6 2022. Ndugu mgeni rasmi, hali ya yote napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia leo hii kutakutana hapa katika viwanja vya juta mkefu tukiwa katika hali ya afya na uzima tele. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru wewe kwa kuacha yako na kuja kuungana nasi katika shughuli yetu hii hapa. Mara baada ya risala hiyo tupate maneno matamu kutoka kwa wasomotezi. Wasomotezi karibuni. Kutunza ruhusa. Fujo. Kushagiria ruhusa. Fujo tume linakataza, lakini kutunza tunza kadiri ya uwezo wako. Ndani ya mashindano ya leo tunashindana. Ndio dhamini.
wadhamini hao ni Amiri Abdalla maarufu Paulo anaweza kutengeneza mdhamini wa pili kuelewa jotamo na kuipa jezi kaya nzima Jumu Hafiz Sharifu Musa maarufu Bone. Kuna baba mlezi hatumuhi kama nilivyoelezwa yetu Banshe. Baada ya hayo natoa ashukuki ndugu zangu wananchi, mtambue hebu watu wote aja moja kwa Allah kira mochangara Allah Allah Apigwe bakora na apelekwe chuoni.
skuli, walimu wa madrasa, watoto wote watoro waliokuwa hawendi chuoni waandike majina yao waniletee. Tutaunda kamati yetu tutakuta popote pale walipo na tunapelekea skuli tukakora juu. Shuena, Hamisi, Kwatia. Mamu, Nanda, Shuena.